nikisema kazi ni kazi, muniambie wera ni wera. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Pesa wapi? Pesa wapi? Kwa hivyo mumekubalia mambo ni bottom up. Tuende kazi ni kazi. Tuweke pesa mufukoni. Majina kamili ni Ares Mudhoni Wahome, mjumbe wa Kandara. Mimi ninakubaliana na nyinyi kwa sababu vile mumejitokeza ni kusema mumewacha ile mambo tulikuwa nayo hapo zamani. Na hapa si kuna vijana? Vijana Vijana. Kuna mama, mama Mama hai. Hai. Kitu moja niseme. Sasa hapa tuko na vijana, si ndio? Ure kitandawiri ako na shida kubwa sana. Kwa sababu wewe kama ni kijana umeambiwa utafutiwe hata mama msichana ambaye unataka kuoa ate utongozewe na mtu. Ile ndio inaendelea? Inaendelea. Mtu akutongozee bibi ama mwanamke. Alafu akwambie atakujengea nyumba. Mnaelewa? Sasa kama umejengewa nyumba, umetongozewa, sasa tutakubali hiyo ikiendea ni kusema hata wewe hiyo mambo ingine ukubali ifanyike, si ndio? Mtakubali mambo ifanyike kwa mwingine? Mtakubali ama mumekataa? Sasa unaona ukikubali hiyo itaenda hivyo. Hapa tuko na msari ya Mdavadi. Tuko na Weta. Tuko na William Samoei Ruto. Murima Kenya iko hapa yote. Tumeenda safari, tumefurahia kwa sababu mumeingia kwa hii safari na musikubali ate mlima imepandwa na mtu. Walikuja kujaribu kupanda mlima wakakuta tumeondoa muli. Tukai shift, tukaitoa pale ilikuwa tukapeleka pale ingine. Kwa sababu tunajua hatuwezi watu watatu kubali wakae nyumba kwa hoteli walete nyinyi kiongozi. Mrembe! Mrembe! Mrembe soa! Mrembe te! Mari moyo! Aya. Senator Wakericho anaitwa kidogo.